قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني نحو العليا والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. الحمد لله الحمد لله حمدا يليق بجلاله وكبرياء سلطانه. وصلي وسلم على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد دعوة الإسلام قد كدار سيئتي وتنقلية tulizungumzia masala ya riwaya za kutunga ambazo zimo katika riwaya za tafsiri hasa na riwaya nyingine kwa ujumla. Tulizungumzia au tulisema kwamba sababu za utunzi wa riwaya ulianzia baada ya kutokea mifarakano baina ya Waislamu, ambapo umma uligawanyika kukawa na makundi matatu makubwa: kundi la Muawiya bin Abi Sufyan na kundi la al-Imam Ali bin Abi Talib, ambalo baadaye pia liligawika tena na yakapatikana makundi mawili. Moja ndio hilo la watu wa Harawan, na la pili ni ile ambalo kwamba lilibakia chini ya al-Imam Ali na ndio mashia wa mwanzo, lakini baadaye wakazaliwa mashia hawa tunaoona leo kutokana na kundi hilo. Tumeona mifano jinsi gani kundi hili la al-Imam Ali au kundi la Shia lilivyokuwa limetunga hadithi nyingi. Hadithi zao ni nyingi mno, na tuliyataja ni mifano tu, vitabuni mwao yako mengi. Ukisoma Bihar Anwar, kitabu kikubwa sana, utakuta hadithi kama hizi ziko nyingi. Ukisoma kitabu Usul Kafi, ambacho ndio kitabu chenye kutegemewa katika madhhabi ya Kishia sawa na ilivyo katika Sunni na Sahih Bukhari na Sahih Muslim, pia utaona hadithi nyingi. Miongoni mwa hizo ni hadithi zile ambazo kwamba zinasema kwamba Qur'ani hii imepotoshwa. Kundi la pili ni kundi la Muawiya bin Abi Sufyan. Leo tunakwenda kwenye kundi la pili. Maudhui ni utunzi wa hadithi, hususan hadithi za kufasiria Qur'ani, kwa sababu darasa yetu ni kuhusu tafsiri ya Qur'ani, na katika kufasiria Qur'ani tutakutana na hadithi nyingi, kwamba Qur'ani huwezi kufasiri bila ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwanza tuelewe hadithi zenyewe zikoje, na baadaye tufanye nini. Sasa tufanye nini ni maelezo yatakayokuja baadaye. Kundi la pili ni hili la Muawiya bin Abi Sufyan. Kwanza, kabla ya kuenda kwenye kundi hili, na tumfahamu mwenyewe huyu Muawiya ni nani. Ikiwa wakati tatosha, tutakwenda kwenye mifano ya hadithi zilizotungwa katika zama zake. Ikiwa time haikutosha, darasa hiyo tutaiweka katika darasa inayofuata insha Allah. Time ni fupi, sipendi kwa darasa nianze alafu isimalize, bora hii iwe fupi lakini inayokuja ikamilike. Muawiya bin Abi Sufyan ni sahaba. Kuslimu kwake, alislimu katika mwaka wa fathi Makka, na akaishi na Mtume baada ya hapo, na baadaye akawa khalifa katika zama za Umar bin Khattab, akawa ni diwani wa Sham katika zama za Umar bin Khattab na katika zama za Uthman bin Affan. Na katika zama za Uthman bin Affan, na akaishi mpaka kafa mwaka 60, kauli nyingine kwa ni mwaka 59. Lakini je, Muawiya ni nani? Yani yeye tunazungumzia, hatuzungumzii who is Muawiya, tunazungumzia what is Muawiya.
yani yeye alikuwa na mwenendo gani, alikuwa na hali gani, alikuwa kwa vipi, tabia yake ilikuwa kwa vipi. Tumwache mwenyewe Muawiya ajieleze, lakini kabla yake tumwache Mtume SAW atupe nabdha au atupe an outline ya huyu Muawiya yukoje, mukhtasar kidogo, Muawiya atakuwa vipi au yuko vipi. Al-Imam Muslim anapokea hadithi katika kitabu chake sahih, pamoja na Al-Imam Ahmed katika kitabu chake Al-Musnad na wengine, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas kwamba alipokuwa mdogo, kuntu al'ab ma'al ghilman, na katika riwaya Muslim ma'as sibyan, nilikuwa nikicheza alipokuwa mdogo pamoja na watoto. Faidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad jaa, kutahamaki naona Mtume amekuja. Faqultu ma jaa illa ilayya, nikasema huyu hakuja isipokuwa nije mimi tu huyu. Na basi anasema katika nafsi yake kwamba huyu Mtume kanije mimi tu huyu. Faqtaba'tu ala albab, nikajificha nyuma mlango ili asinione, mtoto mdogo. Anasema Ibn Abbas, fajaani fahata'ani hata'atain, na kuna riwaya nyingine zina fahata'ani faha kwa khe hata'a au hata'atain, lakini aghlab riwaya ni faha kwa khe. Akaja kanipiga kofi kidogo hivi, kofi moja au mbili, ama kucheza na mtoto, halafu akanambia idhhab fad'u Muawiya, nenda kamwite Muawiya. Ibn Abbas anasema fadhahabtu fadaautuhu lah, basi nikenda nikamwitia. Faqila innahu yakul, nikaambia kwamba bwana Muawiya sasa hivi anakula. Faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu innahu yakul, nikarejea kwa Mtume nikamwambia kwamba Muawiya anakula. Mtume akamwambia idhhab fad'uhu, nenda kamwite. Anasema Ibn Abbas fa'ataituhu thania faqila innahu yakul, nikamjia mara ya pili nikaambia kwamba anakula. Fa akhbartuhu, nikaambia Mtume SAW. Faqala fi thalitha, mara ya tatu alipokuwa vile akaambia anakula, Mtume akasema la ashba Allah basna. Anasema Ibn Abbas fama shabi'a ba'da dhalika, Mtume akasema kwamba basi huyu Mungu ajalie tumbo lake lisishibe maisha. Ikawa Muawiya maisha yote anakula hashibi. Anasema Ibn Kathir katika kitabu chake Albidaya Nihaya kwamba alikuwa Muawiya kwa siku anakula mara saba na hashibi. Na anasema Muawiya asema sishibi mimi, lakini nimechoka kukula. Anapelekewa, anasema alikuwa anapelekewa nyama na sahani imejazwa nyama na vitunguu mara saba kwa siku anakula na hashibi. Lakini cha kustajabisha ni kwamba wale watetezi wa Muawiya wanasema kwamba hii ni Mtume alimwombea dua, yani kwa dua njema ili anufaike duniani na akhera. Ndio wanavyosema, wanajidanganya. Maana yake vipi Mtume akuombea kwamba usishibe maisha? Yani unamwombea dua mtu maisha asishibe, anakula hata kila dunia shibe, hii ni dua nzuri kweli? Ni kwamba yeye kwanza alifanya kosa. Mtume SAW anamwita mara mbili anakaa na kula tu, Mtume anamwita mara mbili anakaa na kula tu. Ubay bin Ka'b kaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yumo katika kusali, akakataa kuikata sala yake, hakujua maskini. Alipokishamaliza kusali ndio akaenda kwa Mtume. Mtume akamwambia, kwa nini nilipokuta hujaje? Hujasikia Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum bima yuhyikum? Hujasikia wewe kwamba Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba enyi mlioamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume wake anapokuiteni katika hali yenye kupenya hai. Eje mtu akakaa na kula, Mtume anamwita ambaye anakula. Kwa hivyo dua hii hapa Mtume mwenyewe atuanza kutupa picha ya Muawiya yenyewe mtu aina gani. La pili ambao linatupa picha ya Muawiya ni nani? Tunakuja kwa Mtume kwanza kabla kuja kwa Muawiya mwenyewe. Ni hadithi Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ndio msikiti wake ndio huu.
هذا حديث يا ابن عباس حديث يسمى عن عكرمة عن ابن عباس نرويه كما رسموه مولماكم بني رواية متواترة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال له ولابنه كما ابن عباس قال لهم بي عكرمة قبلنا مناوي قال لكوا هي متمشواك عكرمة نمتمش ابن عباس أكما بي انطلق إلى أبي سعيد فاسمع منه حديثه في شأن الخوارج ولكني مندك أبي سعيد الخدري مسكليز حديث ذاك كوس مسألة خوارج خوارج ناني ناكو فيبي من دون مكسكليز إن سمع حديثي فانطلق بس وكوندوكا فإذا هو في حائط له يصلح كنت هماكي مفيكا بالك مكوت أبو سعيد يو كتك وكتواك حائط يو كتك ني هوني وكتبه كمانا يا بستاني كتبه كتبه كمانا سيلي ني وكوتا كسي بستاني مرنجيو زمشو وكوتا لكن الأصل يكي ني وكوتا كوي وكوي وكوي وكتواك نسيما كبا أنا تنجيز وكتواك فلما رعانا نسيما أكرمة فلما رعانا alipotuona mimi na mwanangu akhadha ridaahu thumma ihtaba bihi akachukua nguo yake yule kisha akakaa kitako ihtaba alihtaba unakaa kitako afu unanyosha magoti hivi afu unajifunga hivi nguo unapenda sana arabu sijui wako sio ndio vipi akajifunga pale magoti na mgongo wake akakaa kitako thumma ansha yuhadithuna kisha akaanza kutusimulia hadithi حتى على ذكره في المسجد مبقى يكوى صوتياك إلى حديثياك يعني صوتياك بازك لكم سكتي قال أكسيما أبو سعيد كنا نحمل لبنة لبنة تلقوا سيسك موجة كتك ودنكم سكتي تنتقوا تفعل موجة موجة وعمار يحمل لبنتين لبنتين na Amr bin Yasir yeye anachukua mawili mawili mtufali falamma raahu faraahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mtume akamwona anafanya hivyo faja'ala yanfudhu turaba ar-rasi akaanza kumpangusa udongo katika kichwa chake waqan kisha akamwambia ya Amr ala tahmilu labinatan labina kama yahmilu ashabuk kwani wewe huchukui tofali moja moja tu kama anavyochukua wenzako akamwambia qal inni uridu al-ajra inda Allah mimi nataka malipo makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu faja'ala yanfudh ikawa anaendelea kumpangusa wa yaqul wayha Ammar taqtiluhu alfi al-baghiya eh jamani Ammar atauliwa na kikundi ambacho kwamba kime rebellious group kikundi cha waasi sasa Ammar kauliwa na Muawiya yani jeshi la Muawiya katika vita vya Siffin na alipotokea hayo Amr bin As ambaye ni rafiki yake huyu Muawiya akamwambia huyu mtu ndio kushauliwa na unakumbuka aliyosema mtume kuhusu Ammar kwamba tauliwa na kikundi cha madhalimu au kikundi cha wasi Muawiya akamwambia wale muone wale walio katika vita na Amr bin As akamjibu na riwaya nyingine inasema kwamba ni Ali ndiye alimjibu akamwambia kwamba kwa hivyo na Hamza kaulio na mtume aliyembeka vitani yule vile ikamwambia hana jawabu. Sasa ukija katika riwaya ya Bukhari hii inaongeza maneno baada ya hapo ina Bukhari na Ibn Hibban na wengine inasema kwamba Ammar yad'uuhum ila Allah wa hum yad'uunahu ila an-nar yeye anawalingania wao waje katika pepo kwa Mwenyezi Mungu na yeye na wao wanamlingania aende katika moto. Haya ni maneno ya mtume. Hadithi hii ni mutawatir, si kwamba ni sahihi tu. Hadithi mutawatir hukumu yake ni kama Qur'ani, ukikataa ni kafiri mushriki kama Yahudi. Si hadithi ya hadi, ni hadithi mutawatir. Hukumu yake ni sasa na Qur'ani. Kwa hivyo Muawiya anaelewa hivi katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika vile shukra za ajabu za Waislamu kwa mpaka leo ukisema Muawiya wewe basi unaonekana mbaya. Sasa mtu mwenyewe kamsema kwa hivi, sisi tuseme hii hadithi tukaifukie
usikubali, yani hadithi ambayo sahihi imekubalika. Hayo kwa ufupi ni maelezo mtu mwenyewe. Sasa je, Muawiya mwenyewe unasemaje kuhusu mwenye nafsi yako? Anasema Muawiya katika riwaya Tabari, katika juzu ya tatu ya kitabu chake At-Tarikh, kuna sehemu mbili, ziko nyingi lakini kwa hapa tunanuku sehemu mbili ambazo zinakuonesha, zinakupa picha ya Muawiya ni nani. Katika riwaya kwanza, riwaya Abdullah bin Mas'ada, Muawiya alimwambia huyu Abdullah bin Mas'ada, ya ibn Mas'ada rahimallahu Abu Bakar, Mwenyezi Mungu amrehemu Abu Bakar, lam yurid ad-dunya walam turidhu ad-dunya, yeye dunia hakutaka wala na dunia haikumtaka. Amma Umar fa aradathu ad-dunya walam yuridha, ama Umar yeye dunia ilimtaka lakini hakutaka. Amma Uthman fa asaba minha wa asabat minhu, ama Uthman yeye dunia kidogo ilimsibu, ilimdokoa, ilimsibu kidogo na yeye atasibu kidogo. Uthman hakuwa sana wale wa nyuma Abu Bakar na Umar, na ndio jambo lilopokea khilaf baina yake na masahaba mpaka ikafikia kuuliwa kwa Uthman. Na propaganda hapa ni nyingi, na lakini kwa hali yote ile Uthman hakuwa mtu mbaya na khairi alizofanya ni nyingi, lakini hakuwa kama Abu Bakar na Umar kwa hali yote. Wala hakuna faida katika kutaja alikuwa na kosa gani, alikuwa na kosa gani, hakuna faida yote. Haya ni maneno ya Muawiya. Akamalizia akasema, wa amma nahnu fatamarraghna fiha, ama sisi tumegaragara katika dunia. Haya ni maneno mwenyewe Muawiya anasema, sisi tumegaragara katika dunia. Tamarra kama mtu anaingia katika mchanga, hapa garagara hivi ndio tamarra. Hii riwaya moja Muawiya. Riwaya pili anajielezea mwenyewe kuhusu dhuluma yake aliyofanya. Anaambia mwanawe Yazid, naam, Yazid bin Muawiya anamwambia, ya bunayya, ewe kimwana changu, lugha yetu ni Arabu kwa kumdekeza mtoto, yani lugha ya kimapenzi, yani ya bunayya, ewe kimwanangu, inni kafaituka ar-ruhla au ar-rihla wat-tirhal, mimi nimekusha kutosheleza wewe, huna haja tena kwenda mji huu na hule na hule na hule. Leo Arabia nzima iko kwetu, hii Hijaz nchi kubwa ni Hijaz, na kwa leo ndo Saudi Arabia iko chini yetu, Sham yote hii iko chini yetu, Iraq iko chini yetu, Misri iko chini yetu, dola zote zile kubwa kubwa zile iko chini yetu sasa hivi. Kwa hivyo huna haja tena kwenda hapa na pale. Inni kafaituka ar-rihla au ar-ruhla, na fasiri kusema ar-rihla au ar-ruhla والترحال ووطاد لك الاشياء لما بيوت تمشي كفنيا سموث ما بيوت تشوف بانجي بزوري سيفي وظللت لك الاعداء لما بيوت سيفي مش هذا الاشياء ما بيوت او ما بيوت ما بيوت نينا نما صحابة نوفو سوا ونوفو سوا تما بيوت نيوي كما إلوان إلا مشا أنتجي كما غير كتوبايا وتوبوك حضر إن كان لوكا حسن بن علي انتر سيدنا علي ابن عبد الله بن عمر تتوسى ابن عمر أنا أنت جالته بهذا توك هذا ره يوم بيذللت لك الأعداء نحن مكف سيد معدوته مشك ذلل الشيعة وأخضعت لك أعناق أعناق العرب نوربوه سيد شنجوزاو nimeshazifanya kuwa surrender chini yako, yani wako nimesha surrender, nimesha salimu amri kwa Rabu wote. Sasa hivi hani mimi Muawiya mwenyewe ndio anaonyesha mwenyewe dhulma yake alikuwa akifanya. Sasa baada ya yote hayo, je, Muawiya kwa mizani ya sharia ya Kiislamu atakuwa mzuri au atakuwa mbaya? Riwaya zimetungwa kadha wa kadha kumsifu Muawiya. Tunazungumzia sasa hivi si Muawiya tu, tunazungumzia ni haraka nzima ya Umawiya. Yaani kule kulikuwa na haraka ya kwanza ya Kishia, hapa kuna haraka Umawiya. Tunaanza na Muawiya mwenyewe na kuja chini kote.
kolo fata wale kuzungumzia yani mambo alikuwa akifanya na riwaya zake zitunga. Sasa baada ya yote haya utakuta kuna riwaya kadhaa wa kadhaa za msifu Muawiya kama yeye ni mtu mwema, yeye yuko hivi, yeye yuko hivi. Si yeye tu, wafuasi hawa wakatunga na riwaya za kuwasifu wale makhalifa ambao kwamba kwao wanakubalika ni Abu Bakar na Umar na Uthman. Na hiki tunaweza kusema kwamba alikiashiria Muawiya mwenyewe kwanza, kama kwamba aliwapa go ahead au green light kwamba afanye hiki kitu cha kutuma hadithi. Katika tarehe hiyo Tabari hiyo Muawiya anamwambia liwali wake wa Al-Kufa ni Mughira bin Shu'ba alipotawala mwaka 41, akamwambia la tuhjim an shatmi Ali wa dhammihi. Iko katika tarehe ya Tabari yote haya kwamba usije ukaacha ukajizuia kumtukana Ali bin Abi Talib na kumtia ila wa tarahum ala Uthman wa istighfarillah, na kumtakia rehma Uthmani na kumwomba maghfira. Msije ukaacha kufanya mambo haya. Walaib ala ashabi Ali, na kuwatia kasoro wafuasi wa Ali. Ambe hii ndo kazi ambayo kwamba uko ifanye uko uko na kwenda. Walaib ala ashabi Ali wa ihsa'in lahum, na kuwaweka mbali siku zote wao watenge. Watarki istimaa ilayhim, watarki istimaa minhum, na usiwasikilize. Ile usiwasikilize si kwa mazungumzo ya kawaida tu, usiwasikilize katika hoja zao zote. Aleta hadithi ya mtume usimsikilize. Kwa hivyo riwaya itakayotoka kwa mfuasi wa Ali haisikilizwi kwa amri ya Muawiya. Sasa si hivyo tu, anakawambia wabitrai shiat Uthman, na uwasifu sana hawa wafuasi wa Uthman. Wafuasi wa Uthman uwasifu sana. Atawasifu kwa njia gani wafuasi wa Uthman? Lazima patungwe ni go ahead hiyo au ni green light kwa lugha kileo? Lazima patungwe. Wewe unaje kwa sifa tasi vipi? Hakuna hadithi special ambazo kwamba zimekuja kwa sifa wafuasi wa Uthman. Hakuna. Kama utunge tu. Aambia wa bitra shi'ati Uthman, na wasifu wa idna'i lahum, na wao ndio wakurudishe. Wal istima'i minhum, na hadithi zao ndio zisikilize riwaya zao. Kwa hivyo hii ni go ahead. Sasa ukija katika nini nzima Bani Umayya, cha kusikitisha zaidi, kuna ni riwaya moja yenye kusema kwamba katika ile ya Bani Umayya, sasa alipotawala Yazid bin Abdul Malik. Yazid bin Abdul Malik ni mtawala wa kumi wa dola hii. Alipotawala aliathirika na utawala mzuri wa Amr bin Abdul Aziz. Huyu ni katika dola hii, lakini alikuwa ni imamu mcha Mungu mwadilifu rahimahullah, Amr bin Abdul Aziz. Sasa huyu alipotawala Yazid aliathirika na utawala ule, akataka kufuata ule utawala. Yamelezwa haya na Ibn Kathir katika Al-Bidayah an-Nihaya na Al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar al-A'lam na kitabu kingine chake na kita Tarikh al-Islam na Ibn Asakir katika Tarikh Dimashq na wengine wengi wametaja kwamba alipotawala huyu alisema sirat Umar, tuendeni sisi kwa mwenendo wa Umar bin Abdul Aziz, yani tufuateni mwenendo huu, mwenendo mzuri, kaathirika nao. Falabit ala dhalik 40 leila, ikaana kwenda katika mwenendo huu kwa muda siku 40. Fa utiya bi 40 sheikhan, basi aliletewa masheikh 40. Fa shahidu lahu, na akashuhudia mbele yake, akamshuhudia anna laysa
ليس على الخليفة حساب, لا على الخليفة حساب ولا عذاب. Wakaja akashuhudia kwamba khalifa yeye bwana kwa Mwenyezi Mungu hahesabiwi na rafani lote wala haadhibiwi. Na yeye hakusoma. Mashekhe katika dola Bani Umayya. Ni wazi kwamba dola Bani Umayya nayo ilijihusishana sana kutunga hadithi. Kuna mzidi wa Mwenyezi Mungu uongo na mtume wake. Kwamba khalifa hana hesabu wala hana adhabu. Kwa hiyo baadaye maneno hayo. Iko mtu mwenyewe katika sehemu kadha kadha Qur'ani ambapo kama ukifanya kitu kadha utaadhibiwa, mtume anaambiwa. Na Mwenyezi Mungu anajua kama mtume hafanyi. Lakini darasa kwamba yote ndio maana yake makusudi kwamba yote atakayefanya, ikiwa mtume nitamwadhibu akifanya, itakuja kwa nyie ndio maana yake. Kwa hivyo hali ilikuwa kwa hivi. Sasa mifano. Tutaweka mifano hadithi zilizotungwa. Hadithi za Muawiya mwenyewe, kwa mfano hadithi, kuna hadithi inasema anna jamaa min bani Hashim saalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yuhawwila alkitaba min Muawiya fanazala alwahy bi ikhtiyari, kwamba kikundi au watu miongoni mwa bani Hashim walimwendea mtume sallallahu alayhi wasallam akawa bwana huyu Muawiya basi kuandika wahi, yeye basi anasiandike wahi mzuie. Basi anasema kwamba ikateremka aya, ikateremka wahi kwamba yeye ndiye aliyochaguliwa kuandika wahi, kuandika Qur'ani. Nani uongo mtupu. Hadithi ya pili nasema, hadithi refu refu sana, lakini mwisho wake kwamba au katika sehemu yake moja nasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam akhadha alqalam min yadi Ali fadafa'ahu ila Muawiya, mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua kalamu ya kuandikia katika mkono wa Ali akachukua kumpa Muawiya katika kuandika Ayatul Kursi. Ilipoteremka Ayatul Kursi inaandikwa, mtume akamnyang'anya Saidina Ali kalamu akampa Muawiya. Na zote ni wote ni uongo. Hadithi nyingine inasema al-umana inda Allah thalatha, wenye kuaminiwa waaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu ni watatu. Ana yani mimi mtume yani wa Jibril, na Jibril wa Muawiya, na Muawiya ndio wenye kuaminiwa kwa Mwenyezi Mungu. Mimi mtume na Jibril na Muawiya. Hadithi nyingine inasema alipokea Al-Jurri katika kitabu chake Sharh, inasema kwamba Mwenyezi Mtume anasema kuhusu Muawiya, Allahumma allimhu alkitab, Allahumma allimhu alkitab walhisab waqihi aladhab, e Mwenyezi Mungu mfundishe huyo hisabu na kitabu na mfundishe umkinge na adhabu. Na katika riwaya nyingine imezidisha wamakkin lahu fil bilad, na mpe nguvu ya kutawala Muawiya katika miji. Katika riwaya za kutunga mambo mtupu. Na katika riwaya nyingine ipokea Tirmidhi na Al-Jurri pia katika sharia na nyingine inasema kwamba Allahumma ja'alhu hadiyan mahdija, e Mwenyezi Mungu mjalie huyu Muawiya kwamba ni mwenye kuongoza, mwenye kuongozwa, wahdihi wahdibihi, na yeye mwenye muongoze na uongoze kwaye, awe sababu ya kuongoza watu yani, wala tuadhibu wala simuadhibu. Haya, mbona hakuongoka wala hakuongoza watu isipokuwa kwa nini? Tukoje baruti tuna na nguvu. Alichokifanya zama zake zote ni kuulia watu mpaka masahaba alimtuma, yani mambo yake mengi kurejea katika kitabu kile kitabu chetu cha Al-Khawarij utaona kam, yani kafanya mambo mengi, lakini moja kamtuma nani moja katika wafuasi wake jina halihudhurii sasa hivi, akamwambia nenda pita Madina nini zako mpaka pale gani mpaka yeye, ukimkuta mfuasi wa Ali anayekubali alikuwa hakubali hajakubali kumtii mimi na mtii Ali muua. Kenda Madina akaua akachoma majumba akachoma moto sahaba masahaba akakimbia. Abu Ayyub al-Ansari akakimbia, alikuwa ndo diwani akakimbia. Inasemekana safari hii aliua kiasi cha watu 30,000
huyu mtu aliyetumwa na Muawiya. Tuseme 30,000 ni wengi, wasimulizi wa historia wamezidisha. Toa 0.1, 3,000. Tuseme 3,000 ni wengi, toa tena 0.1, 300. Tuseme toa tena 0.1, 30. Toa 0.1, 3,000. Mwenye kumuua mtu mmoja tu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ni kwamba kana kwamba kaua watu wote bila dhambi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba kafanya Muawiya, lakini pamoja na hayo anatungiwa hadithi za aina hii. Na hadithi nyingine inasema jaa Jibril ila nabii sallallahu alaihi wasallam biwaraka. Jibril kamjia Mtume sallam na huku ana karatasi, maktubun alaiha, imeandikwa katika hiyo karatasi yenyewe, la ilaha illallah muhammadur rasulullah hubbu muawiya fardun ala ibadi. Karatasi imeandikwa kwamba hakuna mungu isipokuwa mmoja, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kumpenda Muawiya ni fardhi, ya lazima kwa waja wangu wote. Hizo ndo hadithi ambazo kwamba wakizitunga Bani Umayya. Na hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nani? Anamwambia Abu Huraira. Ya Abu Huraira. Ya Abu Huraira, wewe. Inna fi jahannama kilaban zurqul a'yun. Katika moto wa jahannam kuna mbwa macho yao ni blue. Anaambia ala arafiha shar kamthali adnabil khayl. Katika leo unyunjua yani hapa sema yani ala hasan kwa unyunjua, lakini kwa yeye ni hapa sema hapa yani ni utosi hapa. Basi wana nywele mfano wake ni kama mikia ya nani, ya farasi shupavu, ni farasi wa kivita. Lau adhna Allahu likulli minha, la Mwenyezi Mungu atampa ruhusa kila mmoja katika wao, ayabla samawati sab'a fi luqmati wahida lahana dhalika alayhi. La Mwenyezi Mungu atampa ruhusa kila mmoja kwamba azimeze mbingu saba zote, ile mmoja mmoja tu azimeze mbingu saba zote kwa tonge moja tu ya mara moja tu, basi hilo lingekuwa jepesi mno kwake, ni kama kucheza tu hiyo. Mbwa alikuwa mkubwa, anamwambia tusallat yawm alqiyama ala man la'ana Muawiya. Siku ya kiyama hawa Mwenyezi Mungu anaenda kuwasalitisha kwa watia adabu wale ambao kwamba kwa kutumia mbwa hawa ambao wakimlani Muawiya. Lakini Muawiya mwenyewe anatuamri kwamba alaniwe Saidina Ali, kama ilivyo katika Sahihi Muslim na vitabu vingine vingi, atuamri kwamba Saidina Ali na ikawa sunna. Ikawa hiyo sunna kumlani Muawiya ilikuwa ni sunna, kumlani Saidina Ali ilikuwa ni sunna. Katika mimbari siku ya Ijumaa analani Saidina Ali baada ya sala ile, alaniwe Saidina Ali mpaka wake na mashekhe wake ibadhi. Alipotara Umar bin Abdul Aziz ndio akamwambia kwamba aondoshe hii kawaida ya kuola ni Ali, na akawasikiliza akaondosha. Walikuwa ukisoma vitabu vya kisira nini vile utakuta kwamba wakaenda watu katika Khawarij, lakini vitabu vya kibadhi vinasema sana majina yanataja ni fulani na fulani na fulani wanakwenda, kama katika tabakatu mashaikh al-Maghrib ukisoma utakuta. Hiyo hizi ni hadithi ambazo kwamba alikuwa anatungiwa Muawiya kwa ajili ya kuipa nguvu fikra muayyana, kumfanya Muawiya kwamba yeye ni mtu mwema na kwamba fikra iliyokuweko hiyo ni fikra yenye kukubalika. Hadithi nyingine mnazimalizi. Sasa walizotunga dola hii za za hao Bani Umayya, si kwamba hadithi za kumsifu Muawiya tu, lakini wale makhalifa wengine waliokubalika. Tutachukua kidogo time, hatuna wakati mko mfupi. Kuna hadithi inasema kwamba kuhusu Abubakar, Abubakar anamwambia Mtume, inni kuntu ma'aka fi safi al-awwal, mimi niko pamoja nawe katika safu ya mwanzo kabisa, takabbart wa kabbart, wewe ukapiga takbira al-ihram na mimi nikapiga takbira al-ihram, fastaftahtu bilhamdu. Inawezekana ukasema bilhamdu kwa watu wanahau bilhamdu, naweza kusema bilhamdi, bilhamdi kama wasemwe bil alam hikaya, unasimulia vile alhamdulillah ilivyo, kwa sababu tunasoma alhamdulillah rabbil alamin, kwa hivyo wewe unasimulia tu, lakini bilhamdi kwa sababu ingia harfi jar, kwa hivyo wanasema fastaftahtu bilhamdu, nikaifungua nikaanza kusoma kufungua kwa alhamdu, fa qara'tuha nikaisoma, thumma waswasa ilayya shay'un min at-tuhur
lakini baadaye nikaona sikuwa sijui udhu wangu umetoka vipi, sijui sina udhu mimi. Asema fakhrajtu ila babil masjid, nikatoka mpaka katika mlango wa msikiti. Fa idha bi yahtifu bi wa yaqul, kutahamaka nasikia sauti na nita nayo inasema sauti hiyo, waraaka, sauti inasema eh, nyuma yako, nyuma yako, angalia nyuma yako. Nikageuka kuangalia nyuma kuna kitu gani. Fa idha ana bi qadah min dhahab mamlu'in ma, kutahamaki nakuta kuna chombo cha dhahabu kimejaza maji. Anasema chombo maji hayo ni abyad min athalj, ni mweupe zaidi kushinda barafu. Kwa Arabu kusema kwamba abyad min athalj au abyad min kadha si lugha barabarani, lugha barabara sema ashaddu bayadhan min kadha, kwa sababu ile abyad haigeuki kitu cheupe, yani so nini, so ismu tafdhili yani. Kwa kama ile katika kizungu inaita kuna so comparative degree, so kama ukisema kama beta abyad ni kitu ni ndio yenyewe ilivyo, ni jina ndio yenyewe ilivyo abyad, kama kamis abyad, so abyad min kadha. Wanasema kama hasemi ashadd bayadan ndio lugha fasihi, lakini ala hali riwaya inasema kwamba abyad min athalj, kwamba maji yenyewe yameupa kushinda barafu. Naam, asema abyad min athalj wa azma, naam, wa adhab min ash-shahad, na ni matamu zaidi kushinda ile. Najua asadi kabla kuitoa katika ile toto lile lake ile ndio ndio shahad ile asadi mwingine ile kama lake ile toto lake ile, wa alyan min az-zabad, na ni madaini zaidi kushinda mapovu hayo maji. Anambia alayhi min dil akhdar, ni yale maji kile chombo kumewekwa henga chifu ya rangi ya kijani. Fa akhadtu al-mandil fa wada'tuhu ala mankabi, nikachukua ile henga chifu nika katika bega langu. Wa tawadda'tu lis-salah wa asbaqtu al-wudu, nikatawadha kwa ajili ya sala, nikaanza wudu vizuri sawa sawa. Thumma radadtu al-mandil ala al-qadah, kisha ile mandil ile henga chifu nikarudisha katika chombo pale pale. Thumma lahiqtuka wa anta raki'un ar-rak'ah al-ula fatamamtu salat ma'aka rasulullah, kisha nikarejea mimi nikajiunga sala pamoja nawe mtume, na nikatimiza sala yangu pamoja nawe mtume Mwenyezi Mungu. Abubakar anaambia mtume akamwambia abshir ya Abubakar Abubakar we pokea habari njema, alladhi wadha'aka lis-salah Jibril, aliyekutaadhisha wewe ukasali hiyo ni Jibril. Walladhi mandalak Israfil au Mikail, walladhi mandalak Mikail, na ile ambayo kwamba akakupa ile henga chifu ile, yule ni Mikail yule. Walladhi masaka rukbati hatta lahiqtani Israfil, na Israfil ndo kanizuia mie pale nikaganda katika kurukuu, sikuweza kuondoka mpaka wewe kaja kwani kuta katika sala. Hadithi ya uongo, maulama anasema hadithi ya kutunga ni uongo, na hadithi kama hivi ilivyo na maana tofauti kidogo katungia Ali ndio vile, yani mtu wa Abubakar mweke Ali ni kwamba Shia alitunga na wafuasi wa Abubakar katunga, na hivi ndio alivyosema wenyewe, kama tulivyosoma maneno tulinukuu nyuma maneno Ibn Abil Hadith alielewa kwamba mashia ametunga, alafu asema falamma ra'at al-bakariya ma sana'at ash-shi'a, baada hawa wafuasi wa Abubakar kuona aliyofanya shia kutunga hadithi, anasema wada'at ahaditha li sahibiha, na wao wakatunga hadithi kwa ajili ya nani, imamu wao yani Abubakar. Na mmoja katika maimamu wakubwa wa Kihambali, yani imam mtu ana ilmu, anasema kwamba utakuta katika kitabu al-Mizan cha Dhahabi na Lisan al-Mizan cha Ibn Hajar na Siyar al-I'lam cha Dhahabi vile vile, anasema kwamba anataja Ibn Asakir, ni katika mashaikh Ibn Asakir, lakini Ibn Asakir hajakubaliana naye katika masala kama haya. Anasema kwamba shekhe huyu ni
anaitwa Ibn Kadesh, maarufu yake Ibn Kadesh, ina maarufu yake, anasema sami'tu fulanan wada hadithan fi haqqi Ali, nimsikia fulani mimi katunga hadithi kumsifu Ali, fa wada'tu ana hadithan fi haqqi Abu Bakr, na mimi katunga hadithi kumsifu Abu Bakr, alaysa fa'altu jayidan, je nilifanya si vyema, anauliza. Kwa hivyo hali hii ndio ilikuwa, watu tungeni hadithi hiyo, hadithi moja. Hadithi nyingine inasema kuhusu Abu Bakar, sasa na Umar na Uthman, siku nyingi temu hatuna. Hadithi nyingine inasema inna fi samai dunya 80,000 malak, katika mbingu ya kwanza dunia hii kuna malaika 80,000 yastaghfiruna liman ahabba Abu Bakar wa Umar, wanaomba maghfira kwa watakompenda Abu Bakar na Umar. Wa fi samai thania, na katika mbingu ya pili 80,000 malak, pia kuna malaika 80,000 yal'anuna man abghadha Abu Bakar wa Umar, wanamlani ile ambayo kwamba anamchukia Abu Bakar na Umar. Pia ni hadithi ya uongo. Na hadithi nyingine inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba lamma urjabi, anasema urjabi ila sama, nilipelekwa huko mbinguni, fama maratu bi sama'in illa wajadtu ismi maktuban Muhammadu Rasulullah Abu Bakar Siddiq min khalfi, asema kila mbinguni naopita nakuta kumeandikwa jina langu Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na Abu Bakar Siddiq ndio aliyoko nyuma yangu. Hadithi nyingine inasema inna Allah fi sama yakrahu an yakhta'a Abu Bakar, Mwenyezi Mungu huko mbinguni anakataa, anachukia Abu Bakar kukosea. Sasa kwani Abu Bakar hakosei? Abu Bakar anakosea, si maasum, maasum ni mtu peke yake, tulibaki sasa tunakosea. Sasa kwa sababu darasa yetu ndiotoa ni mifano tu, ili mtu alifahamu ili somo hili umuman kwa ujumla, lakini darasa yetu hasa ni kuhusu riwaya za tafsiri za Qur'ani, ndio hasa. Sasa riwaya za tafsiri ya Qur'ani, au Bani Umayya wao, au dola wa Umayya, si aghlabu huta au kwamba umetunga riwaya wakazidisha tafsiri, zipo lakini si aghlabu sana. Kwa sasa hivi labda riwaya mnayokumbuka ya namna hii ya utawala, yani kumsiana kusudia kumsifu mtawala, ukichukua aya ukamuunganisha nayo, ni riwaya inayomzungumzia Abu Bakar Siddiq, ambayo inasema kwamba, kuna riwaya inasema kwamba imekuja kwa lafzi tofauti, Mtume anambia Abu Bakar inna Allaha yatajalla linnasi amma yawm alqiyama wa yatajalla laka khassa, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atajipambanua, atakuwa wazi, ataonekana watu wote kwa ujumla, lakini wewe kwako wewe atajipambanua kwa upambanuzi wa namna yake, wewe ni special. Sasa katika baadhi ya riwaya hizi imeanza kwa kusema Mtume anambia Abu Bakar ala adulluka ala ridhwan al-akbar, nisikujulisha Abu Bakar wewe ile radhi kuu ya Mwenyezi Mungu, radhi kuu ya Mwenyezi Mungu ndio ile kusudiwa hapa, ni kuifungamanisha riwaya hii na aya ile iliyo katika sura Toba yenye kusema wa'ada Allahu al-mu'minin wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibah fi jannati adn wa ridwanu min Allahi akbar, kwamba na radhi ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu kawapa ahadi watu wema kwamba atatia katika pepo zenye mito na kadha wa kadha, lakini radhi za Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi. Sasa Mtume anamuuliza Abu Bakar, je, nisikuoneshe hizi radhi za Mwenyezi Mungu wenyewe? Ni kwa Mwenyezi Mungu atajalla na wewe, yani Mtume anaifasiri aya
kwamba hii radha Mwenyezi Mungu kuu ni kwamba yeye atajipambanua kwako Abubakar, umuone uone wako wa kinamna yake. Na upe ile ya uongo kaijeka Ibn Juzi katika kitabu chake cha Al-Mawdhu'at, hadithi za kutunga, kina pale kifungua mlango kwa Abubakar alikuta hadithi hiyo kwa riwaya chungu nzima, na si kwamba akabainisha kwamba hata sanadi zake zote ni mbovu. Lakini wafuasi wa hawa fikra hii Bani Umayya walokuja baadaye walizichukua aya nyingine kadha wa kadha wakazitungia hadithi, hususan ilipoanza fikra ya tajisimu, fikra kama Mungu ni kiwili, fikra kama Mungu anaonekana, na fikra nyingine ambazo kwamba zinafanana na fikra hizi. Sasa hapa na mifano ya tatu zote ndio hadithi. Aya moja ni aya ya kusema ujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba kuna nyuso sio zitakuwa zinang'ara kwa Mola wake tu ndio zinatazama. At-Tirmidhi na wengine wanapokea hadithi wengine wengi kutoka kwa Ibn Umar akisema kwamba kutoka Ibn Umar kutoka kwa Mtume akisema kwamba inna adna ahli aljanna manzila yawm alqiyama laman yanzur ila mulkihi alf sana, mtu wa chini kabisa kwa daraja katika watu peponi ni yule ambaye kwamba atauangalia ufalme wake kwa masafa ya miaka 2000. Wa in akramahum indallah au in a'lahum manzila au afdalahum manzila, riwayat tafsir zimekuja lama yambu ila wajhi llahi marratain au washia, kwamba ni yule ambaye kwamba anaangalia mtu bora kabisa ni mwenye kuangalia uso wa Mwenyezi Mungu, dhati ya Mwenyezi Mungu kuangalia kwa siku mara mbili, siku moja na Mwenyezi Mungu, huyo ndio mtu bora zaidi kushinda wote. Thumma qara, baada ya kusema hayo Mtume akasema wujuhu min nadhira ila rabbiha nadhira, kwa maana kwamba Mtume ndio kasifasiri aya hizi hivi kwamba aya hizi kazifasiri kwamba watu watamuona Mwenyezi Mungu. Lakini mbali ya kuzama text matni ya hii hadithi yenyewe, sanadi yake kuna mtu anaitwa Fuwair bin Abi Fakhita ambaye maulama wamekubaliana kwamba ni dhaifu sana, na al-Imam Sufyan Thawri anasema kwamba Fuwair rukun min arkan al-kadhib, ni nguzo katika nguzo za uongo. Pale kuangalia matni yake, hadithi matni yake mbovu kabisa, kwa sababu hadithi ya Mtume inaonyesha kwamba ataonekana Mwenyezi Mungu katika pepo, ndio ilivyosema hadithi, ilhali aya inazungumzia mambo yatakayopita katika kiyama. Ni uongo wazi, yani kabla waislamu wema kwenda peponi na wabaya kwenda motoni, ndio aya inazungumzia, inasawir mawaqif ya kiyama. Hasa vipi Mtume aseme kwamba watu watamwona Mungu peponi halafu atoe shahidi kwa aya hii ambayo kama inazungumzia watu kabla kuingia peponi? Ni wazi, yani utunzi wa wazi bila kuangalia sanadi, ni utunzi wa wazi, na ukiangalia sanadi ndio unapata jambo lililo wazi kabisa. Ah, pili, nakupeni mfano tu ambao kama tunatumia hadithi. Kuna itikadi kama Mungu yuko juu, kakaa kitako kwenye kiti chake, inatafutiwa baadhi ya aya na hadithi na nini. Sasa miongoni mwa hadithi, aya moja ni aya iliyo katika suratul jinn yenye kusema as-samaa'u munfatirun bih. Hii munfatirun bih maana yake ni kwamba inapasuka kwaye, yani kwa sababu yake, mbingu zinapasuka kwa sababu yake. Sasa wakachukua riwaya kutoka Ibn Abbas wakapokea kama ilivyo katika kitabu cha Sunna cha mtoto wa Imam Ahmad bin Hanbali, na kutoka kwa Qatada na Ikrima Hasan Basri yenye kusema kwamba mumtali umbi, yani Mungu kajaa kwenye mbingu, na nyingine muthqalu mamlu'atu bih, Mungu kajaa, nyingine muthqalatu bih, kwa Mwenyezi Mungu kajaa, mbingu zimejaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ila hali aje na jeri pale wazi pale nyuma pale isha jipanga, isha jeleza wenyewe kwamba
كيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شبا في بنيم تقوى تمونغو إلهاني منايكا نشاسيكو أمبا يقوم بين أنفاني مزي mtu nani kumfanya kijana kuwa mzee kwa jinsi ilivyokuwa nzito siku hiyo. As-samaa munfatirun, mbingu zinapasuka kwa siku hiyo, yani zile mbingu zinapasuka kwa hiyo siku, matukio yake siku hiyo. Wakamchukua wakachukua riwaya za uongo, kaandika kama Mungu yuko juu, mbingu zimejaa. Mfano wa tatu, tuna aya falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka, kwamba Mwenyezi Mungu alipolipambanukia ule mlima, alipopambanukia basi aliufanya ukavurugika uka vipande vipande. Inapoka hadithi kutoka kwa Anas, kutoka kwa Mtume SAW akisema kwamba akhraja khinsaru hakadha. Riwaya hii inafahamika na nabii ufanuzi imeandika katika kitabu juzi ya 4 ya Musa, karibu tatoka inshallah, shamaliza mtaona kwa mbanuzi swala hili. Lakini anasema kwamba Mwenyezi Mungu katika leja bali pufujika alijidhihirisha kidogo, kiasi cha kidole ncha tu kidogo, hapa ncha ya kidole ncha hapa kajidhihirisha. Walenye itikadi wenye kutunga hadithi hii ni walenye itikadi kama Mungu ni mili, kwa hivyo anasema kajidhihirisha kidogo tu kama ncha. Na nyingine hii ndivyo inafahamika, riwaya nyingine inafahamika kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kadhihirisha kidole cha ncha, kwa sababu anajikaa kama Mwenyezi Mungu ana vidole, ana mikono na vidole. Kwa hivyo tazama, aya imeja kufungamanishwa ile falamma tajalla rabbul jabal, kwa Mwenyezi Mungu alipopambanukia mlima, ilhali makusudi si kwamba aliupambanukia mlima kweli kweli, kwamba yeye mwenyewe kaja kuzama mlima, kwa sababu ishasema katika Qur'ani kwamba la tudrikuhu al-absar, macho yani uoni. Tafsiri sahihi ni kwamba al-absar, uoni haumfikii, ikiwa ni mlima, ni wa mtu, wa ng'ombe, haumfikii, uoni haumfikii. Kwa hiyo hakuna maana kusema kwamba mlima ulimuona, kama anavyosema kwamba mlima ulimuona. Mwenyezi Mungu asema uoni, katumia neno, Mwenyezi Mungu hakosei wala hafundishwi. Sisi ndio tunakuja kutafuta maana la kusudia, na baadaye tunagundua mwenye tunashindwa, mwenye tunagundua. Hakusema la tudrikul ayun au la tudrikul ayun, kwa macho hayamfiki, kasema uoni haumfiki wowote, ikiwa ni kwa mguu uoni huo, ni kwa moyo, ni kwa jiwe haumfiki. Lakini imekuja kutungwa hadithi ikafungamanishwa na aya, Mwenyezi Mungu akasema falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mwenyezi Mungu baada ya kupambanukia mlima, wakasema kwamba maana aya hii inapokea riwaya kutoka kwa Mtume kwamba kajidhihirisha kidogo tu kama kidole cha ncha, na katika riwaya nyingine inafahamika kwamba kadhihirisha kidole cha ncha. Kwa hivyo hivi ndio hadithi zilizotungwa kwa ujumla na hadithi za tafsiri zilizokuwa zimetungwa. Kwa hivyo kama tumelifahamu hili au katika hali hii, je, solution ni kitu gani? Je, tufanye nini? Na riwaya za hadithi ziko, riwaya za Qur'ani ziko nyingi mno. Njia gani tutaweza kuzijua hizo hadithi za kweli na hadithi za uongo? Njia ni njia gani? Hili ni ambalo tutazungumza inshallah katika darasa inayofuata. Baada hiyo, hapa katikati tumebakiwa na kuzungumzia firqa moja. Tumesema kwamba kwa firqa zilikuwa tatu, firqa ya Muawiya na ya Ali na ya watu wa Nahrawan. Tumebakiwa kidogo kuzungumza na hii firqa ya Nahrawan kidogo, halafu je, tutoe solution ya vipi tufanye ili kuzigundua hadithi za kutunga na tuje katika itikadi ile kwa sahihi na tupate mafunzo ile kwa sahihi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah alazim li wa lakum. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma, wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من المتقين، واجعلنا من المخلصين لك الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. الحمد لله رب العالمين.